Tumeamua tutawapatia title deed na tutasahisha ardhi zenu. So ardhi yenu miaka nasikia 46 years, 48 years, mwaka imefika. Mimi nataka nipatie nyinyi wote mupate title deed. Na tafadhali mkiona Chepsilonge wakati saviaz wako, nyinyi wa mama Chukueni, Kiboko, Mfukuzeni. Mnasikia? Mko tayari kufukuza Chepsilonge? Wangapi watafukuza Chepsilonge? Na raisi mwenyewe akuje hapo kama amri jeshi mkuu wa Kenya, atoe title kwa wananchi wa hapa Kiblonge. Mnataka kotini ama mnataka title deed? Wangapi wanataka title deed? Wangapi wanataka turudi kotini? Kwa vile mumekataa kotini, mimi nitatuma nyinyi leo. Yuko mzee anaitwa Chepsilonge. Huyo mzee anaitwa Chepsilonge. Huyo mtu ni kwanza ni mtu ya Kapsabet. We are ready to present our evidence before any court of law that the documents cartels and brokers led by Chepsilonge they are carrying around is fake, is null, and is nothing. Uyo Chepsilonge ako na kijana moja kadogo amenitumia message, na hiyo message mimi niko naye, atakaniambia waziri saidia sisi, tutakupatia eka 100. Niko naye. I have that message. Na nikamwambia, mahali mimi nimetoka jua mingi huko northeastern, hata nikitaka 5,000 acres, mitapata. Hii 100 yako mimi ya tena ya raia, ya wamama, mimi sitaki. Mambo ambayo yote tumesefanya. Na nimeuliza wananchi kwa sababu, tunataka kutatua hii kesi. Na hii mambo mvutano kati ya defense na wananchi wa Kiblonge. Na waziri amekubali, amesema anataka kutatua hii kesi. Lakini kuna watu wanaleta makesi kotini, wanasema hawataki mambo ishe. Nimekuja mimi kama PS na ofisa wangu. Ndio ile mambo ambayo defense wamekubaliana na wananchi wa Kiblonge. Mimi kuanzia next week ama yule wiki ingine, mimi nitume officers wangu hapa, waanze kuja kufanya kazi.